Karibu tena katika channel hii ya Faraja Euphrates. Leo nataka nikuoneshe namna ambavyo unaweza kupata CamScanner ambayo ni full version, sio ile ambayo ni free, ambayo ipo katika Play Store. Kawaida ile ambayo ipo katika Play Store unapo download huwa ni free na huwa inakuwa na watermark pale ambapo unakuwa na scan document. Mfano kuna document ambayo imescaniwa hapa hii hapa. Ukiangalia kwa hapa chini unaona imeandikwa scanned with CamScanner. Sasa haya maneno ili kuyaondoa inabidi uilipie ndio uweze kuondoka. Kwa unapokuwa unascan document zako haya maneno yanakuwa hayapo. Sasa kawaida ile ambayo ipo katika Play Store ili uweze kuilipia sasa ili yasiwepo maneno. Ukiangalia bajeti yake sasa ni hii hapa ambapo kwa ukiangalia hapa kwa miezi 12 ambapo ni kwa mwaka ni sasa na dola 49. Sasa dola 49 kwa mwaka ni sana ni sawa sana shilingi ngapi za Kitanzania? Waje tuangalie dola 49 ni sawa na shilingi ngapi. Sasa dola 49 ni sawa na shilingi kama unavyoona hapo ni sawa na shilingi 113,000. Hii ni maana yake ni kwa mwaka utakuwa unatumia 100,000 kulipia tu hiyo application. Lakini kuna budget nyingine ambayo ni kwa imeandikwa for your lifetime ambayo ni dola 299. Ukija kutafuta hiyo hela 299 ni sawa na shilingi ngapi? Utaona ni sawa na shilingi 693,679 na pointi zake. Kwa budget yake kidogo ni kubwa, lakini mimi leo nimekuwekea link hapo katika description ya kuweza kudownload hiyo application ambayo ni CamScanner ambayo tayari imeshalipiwa. Kwa hiyo wewe unatumia tu. Kwa hiyo mfuatilize mpaka mwisho na usisahau kusubscribe ili usipitwe tena na vitu vizuri kama hivi ambavyo unakuwa na share. Kwa hiyo kitu cha kwanza download kwanza application moja inaitwa ZArchiver ambayo ni hii hapa. I download kwanza hiyo, then download na hiyo nyingine ambayo ni CamScanner ambayo link zote zipo katika description. Ukisha download then sasa ili uweze kuifungua hiyo CamScanner kuweza kuifanyia installation ni lazima uwe na hii ZArchiver. Kwa hiyo ukisha download zote mbili anza kufungua kwanza ZArchiver kwa kuifungua kama hivi, then nenda katika downloads itafunguka kama hivi by default. Nenda katika downloads kwa sababu unapo download hiyo link niliyokupa kwa download inaenda katika download, na kama utabadilisha location au sema ambapo umedownloadia basi nenda katika hiyo sema ambayo wewe uliweza kubadilisha. Na namna ya kwenda hapo ni kwenda katika unaenda unabonyeza kwa hapa juu ili uweze kwenda mahali ambapo umeweka hiyo document. Kwa ukibonyeza pale utaona kuna sehemu ya device memory, kuna SD card. Kwa kama ulisave katika SD card utaenda kwenye SD card, kama ulisave katika memory ambayo ni katika download au katika folder lolote ambalo wewe umesave nenda katika device memory. Lakini mimi nipo katika device memory na nimepakua na iko katika hii download. Kwa mimi nitaenda katika download hapa ili folder la download hapa, then nitabonyeza hapo download, then nitasearch ile folder zinaitwa kwa sababu na folder nyingi hapo, nita search Faraja, then itakuja Faraja CamScanner. Mimi nataka ku hii hapa CamScanner, ita Faraja CamScanner ambayo ndio ipo hapo katika hiyo link niliyokupa. Sasa hii folder ipo katika zip, kama unavyoona ipo katika zip hapa, ipo katika zip. Kwa hiyo huwezi kufungua tu kwa kawaida, lazima uwe na ZArchiver, kazi yake ndio inakuwa inafungua hizi zip. Kwa hiyo iclick sasa hiyo hiyo Faraja ibonyeze pale mara moja. Kisha bonyeze itafunguka kama hivi, then inaenda katika hii view hapa. Ukishaenda katika view ibonyeze hapo view, then katika view njoo tena ubonyeze hapa katika hiyo CamScanner premium then utabonyeza mara moja hapo, then itafunguka kama hivi
Enda kabonyeza tena install. Utabonyeza install. Then itadai password. Kwa hiyo hapo utaandika password ambayo inatakiwa. Na ukisha andika hiyo password, utapiga ok. Oh, password imekosewa. Kwa hiyo itakuwa imegoma. Ukikosea password, inagoma. Na kumbuka password, nimekuambia ipo. Pale mwishoni nitakuonesha password. Kwa hiyo angalia hadi mwisho ili uweze kujua password ni ipi. Kwa hiyo click ok, itaanza kuextract kama utakuwa umepatia password. Mara kwanza nilikosea password. Kwa hiyo itafunga kama hivi, then click bonyeza just once. Kwa hiyo itafunga kama hivi, then install. Kisha install itamaliza na kusema complete, then itascan na unaweza kufungua open. Lakini kama tayari application ya CamScanner ipo, haitaweza kuingia kwa sababu tayari nyingine ipo. Mfano mimi kwenye simu yangu ninayo tayari CamScanner ambayo ipo. Kwa hiyo ndio maana umeona imesema app not installed, maana yake imeshindwa kuingia kwa sababu tayari ipo ambayo nimeweza kuinstall. Kwa hiyo wewe kwa sababu utakuwa huna au kama ulikuwa nayo, basi anza kwanza kuitoa ile ambayo ilikuwepo, then ili uweze kuweka hii wakati haipo nyingine. Kwa hiyo utabonyeza done. Ukishamaliza then sasa hapo unaweza tu scan document zako na zikawa hazina ile watermark ambayo tuliona hapa katika hii document. Maana yake hizo document zote utaziscan na hii scan with you CamScanner utaweza kuiona tena utakapokuwa unatumia hiyo application. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya na password ya kutumia katika hiyo CamScanner hapo ili uweze kuinstall. Password yetu ni hii hapo. Kwa hiyo nikushukuru kwa kusikiliza, na hiyo ndio password yetu ambayo utaitumia wakati wa installation. Fata maelezo, usiskip wala kurukaruka ili uweze kuelewa vizuri na uweze kufanya installation. Asante kwa kunisikiliza, tukutane katika app nyingine au katika kazi nyingine au tukutane siku nyingine. Asante sana.